sini ya mafuta? Ikisimama hapa, uchumi ya hapa mnapata kitu. Sindio? Wanataka kuuza Kenya pipeline. Na pipeline ni ile ambaye inashikilia ile usao ya inchi. Yani peace, ile security. Mtu akikata kidogo, atapigwa na rungu mingi sana. Ngoja ndakuonesha. Unasikia? Na wakati ingina nikikuja hapa nyinyi wote mnatokewa mnakuwa na rungu mnainua juu juu kabisa. Ama namna gani? Lakini nataka muelewe, ndio mjue ni kwa nini tumekuja kushauriana na nyinyi. Wakiuza hiyo pipeline, ule mwenye mauziwa adecide kukata, ama waanze kupigana, waeke moto, si inji imebadilika? Mutakubali hivyo? Wakiuza Kenya Meat Commission, wale watu ambayo wameandikwa kule, mutakubali wakae bila kufanya kazi? Sasa nikimalizia, na munisikize tafadhali. Hii mashida ambayo yote mko naye, walai msipoamuka na mseme enough is enough, mtaendelea kuwa na hiyo mashida. Sisi tutaendelea kuja kuwasihi, kuwaomba. Baba atasimama hapa kila siku, na baba Mungu tu akubariki na akupe maisha marefu. Hiyo kazi yote ambayo amepigana, sasa lazima pia nyinyi mtokee. Ama namna gani? Muko tayari? Muko tayari? Basi nionyeshe kama mtakuwa majeshi ya baba. Wote, sindio? Semeni after me, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Muko na njaa? Muko na njaa? Inua mkono kama uko na njaa. Uko na njaa wote? Basi kama wewe ni mwanaume, mwanaume fanya jambo. Asanteni sana. Mumesikia? Nataka niongee machache alafu niite baba. Unasikia? Na wawili hapo waongee alafu tufanya nini? Kwanza